Haleluya, nakusalimu katika jina la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo nakujia na topic hii ambayo inasema unawaza nini? Unawaza nini? Muda wako mwingi unawaza nini? Una malengo gani? Una mipango gani? Kila wakati unaopata, kila dakika, kila sekunde unayoipata ndani ya akili yako, huwa unawaza nini? Huwa unafikiri kuhusu nini? Tusome haraka sababu za kuchukua muda wako leo. Tusome katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na kushuka hadi 15. Na Mungu anasema hivi: kama mtu akijaribiwa, asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala yeye hamjaribu mtu yeyote. Lakini mtu hujaribiwa anapovutwa na kunaswa na tamaa zake mbaya. Tamaa ikiiva uzaa dhambi, nayo dhambi ikikomaa uzaa kifo. Yesu asifiwe. Nimesema unawaza nini? Huwa mengi yanayokuta wanadamu au mengi yanayotokea kwa wanadamu, mengi yanayotukuta ni kutokana na tunavyowaza. Maovu mengi tunayotenda huwa kabla kuna wazo fulani ambalo tunakuwa tumeliwaza. Kuna wazo fulani ambalo limekuwa limekaa ndani ya akili muda mrefu, ambalo kabisa umeiwekea kabisa maanani kwamba lazima hili litokee, lazima litokee. Ndio ambalo unakuja kukufanya baadaye unajikuta umetenda dhambi. Sababu dhambi kabla haijawa dhambi huwa inaanza kwenye tamaa. Tamaa. Na tamaa inatokana na unavyowaza, unavyofikiri, unavyovipanga. Yaani unakuta unasema mimi ni lazima nije kuwa na pesa nyingi. Kichwani unaliweka kabisa. Mimi ni lazima nije kuwa na pesa nyingi. Ni lazima hiyo. Ni lazima nije kuwa na nyumba nzuri, nyumba kubwa. Lazima nije kuwa na gari nzuri. Lazima nije kuoa siku moja. Yaani unaliwekeza kabisa kichwani, unalibakiza muda mrefu akilini. Ndio baadaye unajikuta hiyo tamaa inakuja kuiva. Na ikiiva inakuja kukupelekea kwenye dhambi. Inakuja kukupelekea kwenye kutenda dhambi. Kitu unachokiwaza. Na hiyo dhambi ikiweza kuiva. Dhambi ikiweza kuiva nayo inaleta kifo. Kwa hiyo sehemu kubwa ni kutokana na mawazo ambayo mwanadamu anayafikiria. Kutokana na mawazo unayoyawaza ndio ambayo yanakupelekea wewe kutenda dhambi. Mengi sana. Mtu anapojaribiwa, siseme anajaribiwa na Mungu. Mungu hawezi kujaribiwa na uovu, wala hamjaribu mtu yeyote. Mtu hujaribiwa kwa tamaa zake mbaya. Tamaa zako ulivyotamani kuwa navyo. Ulivyotamani kwamba ni lazima nije kuwa navyo. Vile ambavyo unavyowekeza kichwani, unavyowaza kila muda, vile. Vile unavyofikiri kila muda, yani lazima kiwe. Hiyo tamaa. Ndio baadaye inakuja kukupelekea kwenye dhambi. Kitu unachokiwaza sana ni nini? Unachokifikiri sana ni nini? Waovu huwa wao wanatenda dhambi anytime. Kwa nini? Huwa wanachokiwaza kilini sana. Ambao wao wanafikiri sana kwenda disco, wengine wanafikiri sana kulewa, wengine wanafikiri sana kwenda kuzini, wengine wao wanafikiri sana kuwa na wachumba wengi, wengine sijui. Kwa hiyo unakutana wao anytime dhambi wanaitenda. Sasa kwa mtu ambaye umeokoka, kwa mtu ambaye ni Mkristo, unawaza nini baada ya kuokoka? Unawaza nini? Unafikiri kuhusu nini? Kitu gani ndio unakipatia kipaumbele zaidi kwenye akili yako, kwenye mawazo yako? Kwa sababu kama akilini hapatulii, basi vyote haviwezi kuenda sawa. Akilini pakivurugika, vyote vinavurugika. Sehemu kubwa akili ikiharibika na mwili unaharibikiwa. Inatokana na akilini, kitu gani umekiwekeza sana? Kitu gani umekipatia nafasi kubwa? Kitu gani unachokiwaza sana kwa muda ambao uko na unawaza sana kuhusu nini? Tuendelee katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na kushuka. Na Mungu anasema, basi ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo, panieni mambo ya juu, kule Kristo aliko ameketi upande wa kulia wa Mungu. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio mambo ya hapa duniani. Maana nyinyi mmekufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wenu halisi ni Kristo, na wakati atakapotokea ndipo nanyi pia mtakapotokea pamoja naye katika utukufu. Hivyo panieni mambo yaliyo juu, kule juu. Panieni yaliyo juu. Natokana na kitu gani unachokiwaza? Akilini mwako unawaza kuhusu nini?
Je, unakuwa unafikiri kuhusu ufalme wa mbinguni? Unakuwa unafikiri utaweka nini? Utaweka alama gani? Au utafanya kitu gani katika ufalme wa mbinguni? Inatokana na unawaza nini. Ukifikiri sana kuhusu zina, kweli utakuja kuzini, utakuja kukupelekea hiyo tamaa inaiva. Ikiiva ndio inakupelekea kwenye dhambi. Inatokana na unawaza kuhusu nini. Sisi tulipo nunuliwa kwa damu ya Yesu, tulipo okolewa, hapo sasa tumejiunga katika ukurasa mpya wa kuwaza. Tunatakiwa kuwaza yaliyo juu, kupania yaliyo juu, sio tena ya hapa duniani. Na maana nikwambia waovu wanatenda dhambi anytime, kwa sababu kila wanachokiwaza muda wote ni dhambi, ni zinaa, wengine kuiba, kuumiza wengine, kukwaza wengine. Sasa na wewe mwanadamu, au jite umeokoka au hujaokoka, kwa namna yoyote maovu mengi utakayoyatenda yanatokana unavyowaza. Ni unavyoviweka sana ndani ya akili yako. Unafikiri sana kuhusu nini? Unafikiri sana muda mwingi kuhusu nini? Ndio maana kusoma sana Biblia inahitajika sana, ili kuseti akili, kuweka akili iwaze vizuri. Sababu akili tu ikivurugika, vyote vimevurugika. Mipango yako yote imevurugika. Vyote vitaharibika. Ndio maana unaona kuna mwingine anapopata taarifa mbaya, huwa akili inashtuka. Na akili kiharibika basi vyote. Naye unaotaka kupoteza fahamu pale pale. Kwa nini? Kuna taarifa fulani aliyoipata ambayo imeshtua moyo, imeshtua akili. Baada ya hapo mwili hautumiki tena. Basi nikusii sana, ufikiri sana kuhusu mambo yaliyo juu. Waza sana kuhusu yaliyo juu. Pigania kwanza ufalme wa mbinguni. Pigania kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake na mengine yote. Pigania ufalme wa Mungu na haki yake na mengine yote, utazidishiwa. Tatizo unafikiria sana kwa vile ambavyo utazidishiwa kuliko kufikiria kwanza au kufikiria kuhusu ufalme wa mbinguni. Na ndio maana unapata hasara, unafikiria kuhusu vitu ambavyo utazidishiwa. Wewe unafikiria kuhusu ambavyo utazidishiwa kuliko kupigania kile ambacho kitakufanya uzidishiwe vile vitu bila kuvitafuta. Yesu asifiwe sana. Unawaza nini? Unafikiri nini? Una malengo gani? Una mipango gani? Unawaza nini anytime, muda mwingi? Unawaza nini unapokuwa mwenyewe? Unafikiri nini? Ukifikiri sana kuhusu yaliyo juu, utajikuta maisha yako mazima akili haivurugiki, haivurugiki. Akili ikivurugika ndio na vyote vyako vyote vinavurugika. Na tamaa ikiiva ndio hapo uleta dhambi, na dhambi nayo ikiiva ndio hivyo mauti. Yesu akuwezeshe wala kushike uweze kufikiri sawa sawa. Uanze kutafuta kufikiri sawa sawa. Tafuta sana kuishi maisha ambayo yatakufanya usiumie. Na mbele utakuja usiumie, unawaza nini? Una malengo gani? Una fikra gani? Una vipaumbele gani? Unataka kufanya kitu gani? Basi neema ya Kristo iwe pamoja na wewe uliyenisikiliza tangu mwanzo hadi mwisho. Amen.